Mutuaradi, Tusker FC wakiwa nyumbani, kikosi kiweza kusukwa na mwalimu Robert Matano. Upande wa pili, Bernard Molala kisuka kikosi chake akimwamini Boniface Mushiri. Hilary Simiyu kuja kuweza kutafutia magoli ya kupatia uongozi. Waliletwa uwanjani kwa matumaini ya kuweza kwenda katika finali. Mchezo ulianza ukiwa umepoa kweli kweli, timu zote mbili zikiweza kusikia uzito wa jua lile kali ambalo lilikuwa linashuhudiwa hapa katika uwanja huu wa Nyayo. Tusker FC walikuwa na nia na dhumuni moja tu ya kuweza kusaka nafasi ya kujiweka katika nafasi nzuri kweli kweli, lakini safu ya ulinzi ya timu ya Ulinzi Stars ilikuwa iko imara, kiongozwa na Boniface Ndai na mwenzake Bonaventure Muchika, wakikataa kabisa mipira ile kuweza kuingia katika eneo la hatari la sita ile au kuweza kumlinda mlinda lango wao Sylvena Rizrix Omonde. Waliendelea kusaka saka, Roger Zouma akitafuta wachezaji wenzake pembeni kule, lakini Omban Bonge bado alikuwa anakataa kweli kweli. Hali kadhalika Ulinzi Stars pia walikuwa na matumaini ya kuweza kusaka nafasi ya kuweza kuingia katika finali hii. Steven Etiang akijaribu kutoka pembe ya kulia kule, Kevin Monyi ambaye anachukua nafasi ya Daniel Sakari aliyepoteza mzee wake katika wikendi hii. Kevin Monyi alikuwa na kazi ngumu ya kuhakikisha kuwa na mzima Steven Etiang kuweza kukosa zile kuleta hatari zake, lakini mwisho wa siku alijaribu kweli kweli Steven Etiang kuingia pembeni kule, lakini labda huenda ukasema washambulizi wenzake walikuwa hawawezi kujua ni mpira unakwenda kutua sehemu gani, haukupitia mbali. Lakini Mushiri kwa mara nyingine alikuwa na nafasi ya kuweza kuwatanguliza Ulinzi Stars kama alivyofanya dhidi ya Sofa Paka, lakini mlingoti ulikuja kuwasalimu timu ya Tusker FC na Brian Bwire akashusha pumzi baada ya mlingoti ule kuweza kutetema. Ni mambo ambayo ameweza kuzoea kuyafanya Boniface Mushiri. Tizama jinsi mlingoti ule ulivotetema baada ya kupigwa, ilikuwa ni top corner kwa lugha ya kimombo ile. Wakaendelea timu ya Tusker FC kupitia wachezaji wao, zungumzia Eric Otieno nguvu mpya ambaye aliletwa kipindi cha pili pamoja na Eric Mata kuja kupatia nafasi ya kuweza kuongoza. Ni mabadiliko ambayo Robert Matano lazima kuweza kuyafanya ili tu kuweza kujiweka katika nafasi nzuri. Lakini Ulinzi Stars pia vile vile walimleta Enos Ochieng kuja kutafuta nafasi ile ambayo angeweza kuongoza, akapiga mafataki huko, lakini mlingoti kwa mara nyingine uliwasalimu timu ya Tusker FC. Wakaendelea kujipanga kweli kweli, dua timu zote mbili kiwa zinapiga wakiwa na matumaini kuwa ni wao watakwenda kuchukua nafasi ile ya kwenda finali. Ni dua ambazo zinapigwa timu zote mbili, ni Mungu ile ile mmoja ambaye anaumbwa na timu zote mbili. Lakini baada ya kujiongeza, Joroja Zouma akapata nafasi kutoka kwake John Levin au Joseph Levin baada ya kumimina cross nzuri ile, lakini mwenyewe tu akakosa utulivu na kuweza kugusa mpira ule kwenda wavuni. Waliendelea tu na saka saka pembeni, Joseph Levin akamwona alipokuwa anakimbia Eric Otieno akamimina cross tamu kweli kweli kwa kutumia kichwa chake Eric Otieno. Dakika ya 89 lala salama akawanyanyua mashabiki wa Tusker FC, wanamvinyo wakamka kweli kweli na furaha na tabasamu wakijua tayari wameweza kumaliza pambano hili baada ya goli hili kuweza kucheka na wavu. Waliisha matumaini kabisa wanajeshi wa Ulinzi Stars wakijua basa safari yao au ndoto yao kwenda katika mashindano ya kimataifa yametamatika. Mwisho wa siku Pilato akamaliza mchezo kiashiria anatinga finali. Tusker FC anakwenda nyumbani Ulinzi Stars.